Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tuko mkoa wa Tanga katika wilaya ya Mkinga, kijiji cha Horohoro Mboda 1. Kijiji cha Horohoro kipo katika mpaka wa Tanzania na Kenya. Kwa nini tupo Tanga? Ni swali ambalo kujiuliza. Tanga kunani? Maji yako rangi ambayo ni tofauti ya maji. Kwa tunaandika kwamba hatuna maji. Maana maji tokea yaanze mpaka leo mimi ya maji hayajaingia mdomoni kwangu. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumeitikia wito wa mkuu wa mkoa ambaye alikiomba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia makamu mkuu wa chuo kupata msaada wa kitaalamu na msaada wa kitafiti ili kuangalia mazingira ya upatikanaji wa maji ya ardhini ili kutatua tatizo sugu la maji safi, salama na yasiyo na chumvi katika kijiji hiki cha Horohoro. Katika mkoa wetu kuna wilaya ya Mkinga ambayo ina changamoto kubwa ya vyanzo vya maji, na pia katika wilaya yetu ya Mkinga kuna kijiji cha Horohoro ambacho ni changamoto kubwa sana ya maji, kwa sababu pale eneo la Horohoro ambalo ni mpakani kati ya Tanzania na Kenya, eneo hili lina changamoto kubwa ya maji kwa kuzingatia lina mwingiliano mkubwa wa kibiashara, lakini limekosa huduma ya maji. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia kurugenzi yake ya huduma kwa umma ambayo iko chini ya ofisi ya makamu mkuu wa chuo utafiti imekuja na wataalamu kutoka shule kuu ya madini na geoscience ili kuweza kufanya utafiti wa awali utakaoweza kuelezea vipi ni vyanzo sahihi vya maji ambavyo vinaweza kuleta maji salama, safi na yasiyo na chumvi kwa matumizi ya binadamu. Kutokana na changamoto hii ya upatikanaji wa vyanzo vya maji katika mji wa Horohoro, tumewashirikiana na mkuu wa mkoa, tumeshirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhakikisha kwamba pamoja na tafiti za nyuma zilizofanyika, wanarudi tena kitengo ambacho kitahusika na utafiti wa maji chini ya ardhi, warudi tena Horohoro kuhakikisha wanaangalia tena vizuri, wanafanya study zao vizuri, wanafanya utafiti vizuri kwa kuona kwamba kuna uwezekano kama tutaweza kupata maji ya chini ya ardhi, maana yake tuchimbe visima virefu ili tuweze kupata maji ya kutosha, lakini pia na watu wa Horohoro waweze kupata maji ya kutosha kwa ajili ya shughuli za kibiashara, kiuchumi na kijamii, kwa sababu changamoto ya eneo lile ni kubwa. Nyuma wangu ni bwawa ambayo ndiyo chanzo kikuu cha maji yanayotumiwa na watu wa kijiji cha Horohoro Boda 1. Maji ambayo kwa muonekano tu si salama, si safi kwa matumizi ya binadamu.